tangu ulivyonikabidhi tumekwenda nao vizuri. Mwaka juzi, mwaka jana, tuweza kupeana mradi wa kuotesha miti na kuitunza, miti na kwenda vizuri, hata leo wamenionyesha. Lakini katika kuwajengea fursa za kiuchumi, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana Oktoba tuliweza kuwakabidhi cheti na walikabidhiwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe kwenye tukio la uzinduzi wa vifaa vya STAMICO kule Dodoma, wakakabidhiwa cheti cha kuwa mawakala wa kusambaza nishati inayoitwa rafiki briket, kama nishati mbadala kwa ajili ya matumizi yoyote ya kupikia na matumizi mengine, ambayo ni mbadala wa matumizi ya kuni, ni mbadala wa matumizi ya mkaa wa miti. Kwa hiyo nitoe taarifa kwamba tuliwapa pia na kontena, na kontena tumeshalifikisha hapa Geita, liko kwenye soko la Mbagala, nimeenda kulitembelea. Kinachohitajika sasa hivi ni kulibrand na kuwaletea bidhaa kwa ajili ya kuanza kuuza. Nitoe rai kwa wana Geita, tayari tumeshaleta suluhisho la ukataji miti, tumeshaleta suluhisho la uharibifu wa mazingira, na tumeshaleta nishati mbadala ambayo ina tija zaidi na ni bei nafuu zaidi, na ndio maana naitwa ni rafiki briket. Rafiki kwa bei, rafiki kwa mazingira, rafiki kwa matumizi. Na nimeshamwambia mwenyekiti wa wanawake na Samia Geita, tunakuja kukamilisha branding, alafu tutamletea mkaa wa kuanzia kwa ajili ya kuanza kusambaza. Na tukio hilo alitachukua muda, mheshimiwa mgeni rasmi, mwezi ujao tu tayari tunaanza huo usambazaji.